Yes, tunauza square pipe size zote. Unatupa order, unatuambia unahitaji size ipi. Sisi kama Fravan tuna uwezo kukuletea popote ulipo. Lakini pia tuna mitambo mbalimbali. Unahitaji mitambo wa kutengeneza hizo square pipe za duara au za square. Lakini pia unahitaji mitambo wa kukunja vyuma, mitambo wa kutoboa vyuma. Sisi kama Fravan tuna uwezo kukuletea popote pale ulipo. Karibuni sana, tunakupa kwa bei ya jumla, bei ya Tanzania. Pia kuna bei ndogo zaidi ambayo tukikuletea kutoka China. Sisi kama Fravan tunakuletea kwa bei nafuu, haijawahi kutokea. Karibu sana.